unaweza kuwa na pesa kama ile ilikuwa na Kionjori 2013, akaangushwa na maskini anaitwa Joshua Irongo, ambaye anakuja kuangusha Mrengi tena na pesa yake. Nataka nimweleze wa Kiperereki hivi. Niseme ama nisiseme? Ni mradi kileje. Kionjori yotanwa numa ojerade mwishi wa dhurire. Rogano rwakuru ako inange street kore wanyi tirwo gethie kugura. Ogethie kugura ile twa ito. Omanye to tigane iro, kani mligane iro. Nimesema kwa hii lugha yetu ya kwamba Kionjori kabla aongee maneno za Warungoru na mabwana zangu, mumweleze hatujasahau the Koinange Street scandal. Ile mwanamke ulienda kununua kwao, mimi ninajua anaishi Kasuku Nyandarwa, na nitamleta hapa vingine mumuone aseme alilipwa pesa ngapi. Ukweli ama uongo, tumlete. Ya pili, Kionjori, wewe ndiye unajua wanawake wanazalisha watoto na nani, na nikwambie kuzalishwa kwangu ni kupenda kwangu. Begu mimi ndiye nachagua. Sichaguliwi. Sichaguliwi begu na jiamuli na sijamuomba. Ya pili, Kionjori, listen to me. Ukienda town ya Nanyuki kuna kijana anaitwa Monene. Niseme ama nisiseme? Ulizaa Monene wakati ulikuwa in your early days. Ukatupa huyo kijana, na huyo kijana ni mtoto mwelevu kumaliza. Wakati alikuwa anatafuta kiti ya mbunge, ulimfukuza kama umbwa na ukasema asisaidiwe, na alikuwa anazungushwa na Maina Jenga la Ikipia, ukasema wewe haumjui, anafanana na wewe uso kwa uso, kidevu kwa kidevu, pua kwa pua, ni mtoto yako. Kionjori, mimi nakupa ilani la Ikipia. Tafute watoto wako wale wanarandaranda kama chokorana na nyuki ule. Na kabla nimalizane na wewe, tutaambia dunia harusi yako ilifanywa ikisimamiwa na polisi, kwa sababu wale wanawake walikuwa wamedanganya hii Kenya ni wengi. Ule mama anafanya kazi na Wasco, ulimtupa ukapata mwalimu, ukaoa mwalimu. Hiyo mama anafanya na Wasco, ulimfanya mpaka apate depression, ukamnyang'anya mtoto, ukamnyima hata haki ya kuonanga mtoto yake shiko. Ule mama ako na Wasco ni bibi yako, enda umvishe. Na Kionjori, ujai niona na bakuli kwa mlango yako nikikuomba chakula. Wale watoto umezaa malaya, wale umetumia ukatupa, enda kwanza safisha, alafu ukuje uongelee maneno ya Warungoru.